Yo, what's up, Kenya? It's your boy, I'm Speedy, and we are on our way. Yeah, your boy's on his way. I'll be in Kenya tomorrow, right now. I'm boarding Lagos, Nigeria. I'll be in Kenya tomorrow morning. I'm so excited to see you guys. Yo, can't wait. I can't wait to meet every single one of you. So, yep. See you soon. Comedian wa nchini Nigeria, Sam Speedy almaarufu Mama Ojo, ameweza kuwasili nchini. Amewasili nchini mapema leo kwa ajili ya show ambayo itakuwa inafanyika tarehe 18 hapa jijini Nairobi, lakini pia atakuwepo huku mpaka tarehe 24. Kuna Sam Speedy amekuja huku kwa ajili ya tour, kwa sababu hata mara nyingi ukiangalia video zake nyingi sana zina trend hapa nchini. Kwa mfano, kuna video ambayo aliweka siku 8 zimepita, na mpaka sasa hivi ina trend namba 4 hapa nchini. Hiyo inaonyeshana wazi kwamba hapa nchini wanamsupport sana. Na baadhi ya vitu zingine ambazo zimemleta zaidi ya media tour ni kucollaborate na comedians wengine wa kutokea hapa nchini, ikiwemo Flaqo ambaye tayari wameshazungumza. Na basi Flaqo akashare kupitia Insta stories ambapo walizungumza, na Ojo akadai kwamba punde tu atakapowasili hapa nchini atakuwa anamtafuta na watakuwa nafanya kazi pamoja. Tarehe 3 mwezi huu mwaka huu wa 2022, Sam Speedy alishare kupitia mtandao wake wa Instagram na kudai kwamba Kenya, the time is now. I'm super excited. Mama Ojo is coming to you on 18th of this month. See you on 18th, Kenya. More informations will be dropped soonest. Na basi katika hiyo poster ilikuwa imeandikwa Sam Speedy Kenya Media Tour coming with Ojo, Mama Ojo and Papa Ojo. Na basi ikawa ni tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 24 mwaka huu na mwezi huu. Basi ndio hivyo mtazamaji, na tayari amesha wasili hapa nchini. Nitakuwa najaribu kadri uwezo wangu kupata mengi ambayo yanahusiana na tour ya Sam Speedy hapa nchini, alafu nitakuwa nakuletea mengi zaidi. Niambie iwapo unampenda Sam Speedy hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.